Uko na watoto sita. Msichana ndio first born, kijana the second born, third born kijana, fourth born kijana, fifth born kijana, sixth ndio msichana. Yes. Kwa watoto first born ako na miaka ngapi na last born maybe ako na miaka ngapi? Last born ako na 9 years. First born ni wa 28 years. Uko na miaka ngapi? 43. Uko na 43 years. Nili queen box kwa sababu I'm single for a long time. Kwa hivyo nataka mtu anapenda watoto. Yes. Okay, enough say. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kwa hivyo yetu maze, tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani. So guys, leo maze nimejoiniwa hapa na a beautiful lady. Alinbox maze akaniambia ako single, anataka mtu. Nikamwambia nimpin location akuje tuone venye kunae. Kunaenda. So guys, tuko maeri ya maze, tunataka tuone venye kunae. Kuna unfortunately hatujakuwa na majama, majama hajafika bado, so tunasema, tukasema tupige story tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana, mambo? Poa. Kwa majina unaitwa nani? Kwa Jenfa. Unaitwa Jenfa. Yeah. Umezoom Jenfa? So Jenfa, Jenfa umetoka wapi? Naishi hapa Kitengela, lakini home ni Nyeri. Oh, home ni Nyeri, yeah. Na unakaa hapa Kitengela? Yeah. Jennifer, uko na miaka ngapi? 43. Uko na 43 years. Ebu angalia pale kwa kamera, ambia wase, bono li nini box? Nili queen box kwa sababu I'm single for a long time. Kwa hivyo nataka mtu wako serious na maisha na mtu anapenda watoto. Yes, na mtu anamuasi Mungu na mtu anajua kazi ya Mungu. Mungu mtu yani ameokoka ama kama hajaokoka lakini anafuatilia sana mambo ya kanisa ama mambo ya Mungu. Because I'm a Christian. Yeah. So Jennifer, umekuwa single maybe for how long? Since 2016. Toka 2016. Yeah. 2016 hiyo ni miaka, guys, calculate. Ni ile 9 years. Right. Oh, 9. So tuseme umekuwa single 2016 2020? 4 years, almost 7 years. Almost 7 years, ndio? So, umeka single almost 7 years. Sasa, Jennifer, do you have maybe a kid? Yes, niko nao, wengi sana. Uko na watoto wangapi? Six, yeah. Uko na watoto sita? So, Jennifer, hapa Kite, unafanya nganini maybe? Fanya biashara na usaga guo za IPZ zinatoka Mombasa. So ndio nauzanga sometimes naenda Isiri na chukua hizo nguo nauza. Hiyo ndio ile kazi nafanya. Yes. So umesema uko na watoto sita. Hao watoto maybe uko nao hapa ama wako nyumbani? Uko na wao hapa. Uko nao hapa Kitengela. So maybe kwa watoto first born ako na miaka ngapi na last born maybe ako na miaka ngapi? Last born ako na 9 years. Na first born ni wa 95, tuseme ya kuna 20, 26. So, 20. Leo hapa miaka itanisombu. Hapo calculation, guys. Nikumoto, subscribe. So, tuseme, first born ako 26 years, ndio? So, unataka kuenda kucalculate? Tunaweza tukona time, by the way. Danganya. Unataka watu wajue kweli ndo mtu akikuja anajua akijua iko hivi, si ndio? 28 years. Oh, so first born ako 28 years, si ndio? Sasa unaweza tuambia maybe wasichana ni wangapi na vijana ni wangapi? Wasichana ni wawili, 4 boys, vijana wanne. Msichana ndio first born, kijana the second born, third born kijana, fourth born kijana, fifth born kijana, sixth ndio msichana. Yes, kwa hivyo ni wawili. Ni wawili. Sasa maybe ni wa baba mmoja ama baba different? Nimekaa kwa ndoa kwa muda mrefu sana. Huyo alinioa nikiwa na watoto wawili. Sasa nikakuwa kwa ndoa nikazaa watoto watatu. Sasa huyu wa nne tena nikazaa kwa ndoa nyingine. So wa last born hao ndio ulitoka sasa kwa hiyo ndoa 2016, yeah. Sasa guys, maze, unasikia venye Jennifer anasema maze, kama uko hapo nje, at least mnaona venye kunaenda. Subscribe. Sasa nataka ufanye hivi Jennifer, angalia pale kwa kamera, utuambie maybe kwa relationship hizi zenye umekuwa nazo maybe shida ilikuwa nini ndio mtu akikuja asirepeat the same mistake zenye hao walifanya.
Okay. Mm. Sasa tuseme wenye nilikuwa napatana nao ni walevi, mtu anakuja nyumbani hakupatia amani. Mm. Kwa hivyo pombe si shida, kukunywa si shida pombe. Mm. Lakini mwenye kukunywa ndiye ako na shida kwa sababu akienda kukunywa pombe yeye ndiye alipata pombe. So akikuja kwa nyumba asikuje na fujo. Mm. Najua kuna familia na kuna watoto. Mm. So mimi sitaki mtu kama ni ulevi, ulevi ni yake, si yangu na watoto wangu. Mm. Kwa hivyo akuwe kama ni mtu kuru, anakuru. Mm. Kama mtu hakunywi pombe, hata hiyo ndio naweza furahia sana. Sababu mtakaa chini, mjadiliane, mfanye ABCD na maisha iendelee. Mm. Yes. Sasa mostly hawa wenye ulikuwa nao ni ulevi ndio ilikuwa mingi, ilikuwa inasumbua. Na vita. Mm. Na hiyo sasa ndio ikaona, badala ya hiyo mambo mingi afadhali tu, nikae na watoto wangu, nilee watoto, badala ya mambo mingi. Mm. Kwa hivyo mimi sitaki mtu wa vita, kitu ya kwanza. Mm. Na mtu anipai amani sitaki. Mm. Na kwa hivyo mimi nataka mtu anaogopa Mungu. Mm. Na mtu anajua Mungu ni nani. Mm. Kwa hivyo anaweza kaa na familia. Mm. Yes. Sasa nataka ufanye hivi, angalia pale kwa kamera, ambia watu nataka mtu anakaa aje sasa. Kivipi? Unajua kukaa. Sasa, yani description, maybe unataka mtu anakaa hivi, description, kue, yani tu ile type yenye unaona maybe anaweza kuwa mtu mzuri. Guys, maze kama uko hapo nje na ukitajwa, uchangamke kama we, kama wewe. Yani useme, maybe mtu ako hivi, miaka, tabia, vitu kadhaa hizo. Okay. Mm. Mimi yule mtu naweza penda ni mwenye maybe hata yako na watoto. Mm. Maybe bibi yake alikufa ama waliachana. Sema yako na kesi kama yangu ama waliachana ama alikufa bibi yake. Mm. Kwa hivyo ni mtu wako above 45 to 60 years. Mm-hmm. Hiyo ndio nataka. Mm-hmm. Nataka nikipenda sana naweza penda tribe yangu Wakikuyu, Mkikuyu. Mm. Ama Mkare. Mm-hmm. Ndio naweza sema tu. Yeah. Lakini hata wengine wakikuja hivi tribe nyingine, tribe si mbaya. Yeah. Lakini mtu tu atanielewa na hata kana watoto wangu na mimi nikae na watoto wake. Yeah. Tukae maisha mzuri kama familia. Yeah. Yeah. So guys, maze kama uko hapo nje, mmesikia venye Jennifer amesema maze, uko hapo nje uko serious unafit description za Jennifer amesema, unataka ni connect na inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Jennifer ameweza ni connect na tatafuta Jennifer, ni mreach out tuone venye kunaenda. So Jennifer umesema hapa unafanya kazi hapa Kitengela? Yes. So kazi yako ama umeajiriwa maybe? Ni yangu kazi. Mm. So wewe umesema ni manguo? Ni manguo na uzanga. Mm. Na uzanga saa 3, na uza hizi pizza zinatoka Mombasa. Mm. Although sijaweka shop, lakini huwa na customer, huwa nauza online. Hiyo ndio ile biashara nafanya. Oh. Yes. Ungekuwa uko na shop pahali, tunge direct watu wakuje pale, si ndio? Yeah. By the way, kujituma ni mzuri. Unajua pia by the way, ukipata mtu na at least kwanza venye uko na watoto, ukipata mtu na wewe pia kivyako at least una like yanu uko na biashara zako inakuanga easier, mtu ataona hata ona ugumu sana. Mnasaidiana, si ndio? Kazi naipenda sana. Mm. Kwa sababu watoto wangu wamesoma wote. Mm. Third born amemaliza form 4 last year. Mm. Wengine wanaendelea wako primary school. Mm. Yes. Kwa hivyo nyumba nalipa, wanakula. Mm. na wanasoma. Mm. So wewe ndio unawashughulikia yote ya kila kitu. Mm. Kwa hivyo sitaki mtu atakuja kunisumbua. Mm. Kama ako stable ama hayuko tayari. Mm. Aache tu. Mm. Yes. Guys, maze mnasikia venye Jennifer anasema maze. Kama uko hapo nje nimempea namba, changamuka. Kama hapa ni YouTube subscribe, kama ni Facebook follow, kama ni TikTok follow maze. Thanks for watching. Tunawapenda sana.